wewe ni muumbaji. Ni mfalme katika wafalme. Ni bwana katika mabwana. Ni Mungu mweza wa yote. Maana kabla ya mwanzo kuwepo wewe ulikuwepo. Kabla Baba wa rehema kila kitu kuumbwa wewe ulikuwepo. Pamoja na makazi yako ya milele mbinguni ilikuwepo. Tunalitukuza jina lako Baba kwa ajili ya siku ya leo, maana tunaona matendo yako makuu ukiendelea kutenda katika eneo hili. Na Baba, tunaingia kwenye kitabu cha 57, kitabu cha Filemoni. Tuzidi kuona neema yako ikifunua Baba mafungo yote yaliyofichwa. Nami nikizidi kutukuza jina lako mwana Bwana, wema wako imekuwa pamoja nasi Bwana. Uhimidiwe na kushukuriwa Baba, na Baba ukizidi kunitumia kama chombo chako. Tunapoelekea mwisho wa mwaka Baba, Vyote vilivyonuiziwa kinyume na watu wako vitoke, manuizo yote, vifungo vyote, hata vifungo vilivyoshindikana maeneo mengine kule, Baba yawezekana kufunguka Baba katika eneo hili. Nami nalichukuza jina lako, maana wewe ni Baba, nawe ni Baba yetu wa mbinguni, nawe ni Baba mwenye nguvu. Katika jina la nguvu yako na kila mtaseme amen. Amen. Basi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mnazareti, Nazarai, ninaenda kwenye kitabu cha 57. Kitabu cha 57 ni kitabu cha Filemoni. Kitabu cha 58 ni kitabu cha Waebrania. 59 kitabu cha Yakobo. 60 ni kitabu cha Waraka wa Petro wa kwanza. Waraka wa Petro wa pili ni 61. 62 mpaka 64 ni waraka wa kwanza, wa pili na wa tatu wa Yohana. 65 ni kitabu cha Yuda ama waraka wa Yuda. Na 66 ni kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha 57 ni waraka wa mwisho ambao tunaenda kujifunza katika nyaraka za Paulo. Lakini sio waraka wa mwisho kuandikwa na Paulo. Mara nyingi watu wengi hawajui kwa nini zile nyaraka za Paulo zimepangwa kuanzia kwenye waraka wa Warumi, wa Korinto wa kwanza na wa pili, wa Galatia, wa Efeso, Filemoni, sio Filemoni, nani? Ukitoka kwenye wa Filipi, unaenda kwa Wakolo, alafu wa Tesalonike wa kwanza na wa pili, alafu Timoteo wa kwanza na wa pili, alafu naenda kwenye Tito, alafu namaliza na Filemoni. Bila shaka nyaraka za Paulo zimepangwa kwenye Biblia kutokana na ukubwa wa waraka yenyewe. Waraka ulio kubwa ni waraka wa Warumi, pamoja na waraka wa kwanza wa Korintho ina sura sawa na waraka wa Warumi, lakini waraka ule wa Warumi imebeba vitu vingi sana. So zimepangwa kutokana na ukubwa wa waraka wenyewe. Ndio maana unaona ukienda kwenye kitabu cha Tito inayo sura 3. Alafu inakuja kitabu cha Filemoni yenye sura ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kitabu cha Tito, Timotheo wa kwanza, na kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ikawa na sura nyingi kuliko kitabu cha Wafilipi pamoja na kitabu cha Wakolosai. Lakini zile sura nne za Wafilipi ni ndefu kuliko zile sura tano ya Wathesalonike wa kwanza na sura sita ya Timotheo ya wa kwanza.
So umeona kwa mfano kama kwa Thessaloniki wa kwanza zile sura ni nini? Ni fupi fupi. Timotheo wa kwanza ni fupi fupi. So ndio maana naona pamoja na waraka wa kwanza la Wakorintho ina sura 16 lakini sura zake ukilinganisha na sura ya Warumi, kitabu cha Warumi, unakuta sura za kitabu cha Warumi zinakuwa ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So zimepangwa hivyo kuanzia iliye kubwa ama iliye ndefu mpaka iliye ndogo. So leo ni kwa ajili ya iliye fupi kuliko zote, kitabu cha Filemoni. Kama unavyojua, nilikuambia kuhusu makundi ya vitabu ama nyaraka za Paulo, ya kuwa nyaraka zake zilizoandikwa kwenye Biblia ni nyaraka 13, na katika hizi 13 zimegawanywa katika makundi manne. Kundi la kwanza nilikuambia kuwa ni nyaraka, ni kundi la nyaraka za awali ama za mwanzo, ambayo nilikuambia zilikuwa ni nyaraka mbili, ambao ni waraka wa Thessalonike wa kwanza na wa pili. Na kundi la pili ni nyaraka za kiinjili, ambayo ni Wakorintho wa kwanza na wa pili pamoja na Wagalatia. Alafu kundi la tatu ni zile nyaraka za kifungo ama za gereza, na maana alizoandika wakati amefungwa katika kile kifungo cha mwanzo kule Rumi, na hakika yake alifungwa katika kifungo cha nyumba, hakufungwa gereza, alifungwa nyumbani, ingawa alikuwa amewekewa mlinzi aliyekuwa analindwa na mlinda, na watu waliweza kumtembelea hata marafiki, na alipata hata ruhusa ama uhuru wa kuweza kupeleka injili. So hizo nyaraka za kifungo ni waraka wa Efeso, waraka wa Filipi, waraka wa Wakolosai, na waraka wa Filemoni ambao leo tunapitia. Sasa wa kundi la mwisho katika hizo nyaraka 13 ni kundi za nyaraka za kichungaji ama nyaraka za kiuchungaji ama za kiuongozi, ambao ni waraka wa Timotheo wa kwanza na wa pili, na waraka wa Tito kama tulivyoona juzi na jana. Sasa ilitakiwa katika zile nyaraka tatu ambao ni wa Efeso, wa Filipi na wa Kolosai, ilitakiwa pia na tufanye nini? Tufanye na kitabu cha Filemoni, lakini kwa sababu tunaheshimu, tunaenda kwa kitabu na namba yake jinsi ilivyopangwa kwenye Biblia, haijalishi imeandikwa wakati gani. Sasa kitabu cha Filemoni imeandikwa katika kile kipindi ambacho Paulo alifungwa Rumi kule kifungo cha nyumba, ambayo ilikuwa ni mwaka wa 61-62, na waraka huo uliandikwa pamoja na waraka wa Efeso, ya wa Filipi, na waraka gani? Na waraka wa Wakolosai. Sasa waraka wa Filipi, wa waraka wa Filemoni ilipelekwa wakati mmoja na waraka wa Wakolosai na waraka wa Efeso, na alipewa mtu mmoja. Huyo mtu aliitwa nani? Huyo mtu aliitwa Tikiko. Tuliona jana Paulo akimwambia Tito ya kuwa nitatuma nani? Alimwambia Tito atamtuma nani ambao akifika basi aondoke. Na tena pamoja na Tikiko. So Tikiko alikuwa mmoja kati ya watendakazi pamoja na Paulo, tena waaminifu, maana zamani hizo mtu alikuwa anabeba waraka. Waraka ulikuwa ni umeandikwa kwenye ngozi, unaibeba, umeibeba, alafu unasafiri, unaweza kusafiri hata miezi minne
maana usafiri kama unatujua, usafiri magari ya kwenu. Labda iwe ni njia inayopita katika bahari, lakini bahari ilikuwa ni unasafiri kipindi cha upepo, unapoelekea huko unapoelekea. So wanae safiri kupitia nchi kavu walikuwa nasafiri kwa kutembea. So uliweza kukuta mtu anasafiri, anatembea kuwezekana kutembea hata maili 300. Maana kutoka kule Kolosai mpaka kufika Rumi haikuwa ni safari ya karibu. Sasa Tukiko akapewa waraka wa Efeso na waraka wa Wakolosai na waraka wa Filemoni. Lakini cha ajabu, barua hiyo ya Filemoni ilikuwa na muhusika mkuu ambaye barua ama waraka ule ulimlea. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa mtumwa Onesimo. So mtumwa Onesimo inafanya moja kwa moja tujue lengo la waraka wa Filemoni. Kama unavyojua, Filemoni alikuwa ni mtu ambayo alikuwa na uwezo na tajiri. Aliishi wapi? Aliishi kwenye mji wa Wakolosai. Na kanisa la Wakolosai ilikuwa inakutana kwenye nyumba yake. Na kanisa hilo ni mwanae ndio aliyekuwa ni kiongozi wa kanisa hilo. Taona tunapoendelea. Na pata picha ya kuwa yule mtumwa wake akamuibia, lakini anaishia kule Rumi na kupata kuokoka kupitia Paulo. Lakini mtumwa alikuwa ni nani? Tunaona kwenye Agano la Kale neno mtumwa. Wana wa Israeli walikuwa watumwa katika nchi ya kigeni. Na Ibrahim alikuwa na watumwa ambayo alinunua kwa fedha yake, na wakatenda kazi katika nyumba yake. Na katika ile sura ya 17 anaamrisha ya kuwa hata watumwa aliyenunua kwa fedha zake itamlazim afanye nini? Awaingize kwenye agano la tohara, ina maana awatahiri, ili basi wote wawe katika ile azma ya Mungu. Mtumwa yawezekana alikuwa ni mtu ambaye ameshindwa kulipa deni. Mtu anayekopesha anapomeshindwa kumlipa, basi anakufanya kuwa mtumwa wake. Ina maana unamtumikia mpaka inafika wakati wa deni hiyo inakuwa imeisha. Lakini kwa Wayahudi katika Agano la Kale sheria ilikuwa tofauti. Wayahudi mtumwa alitakiwa kuwa na haki, tena haki sawa kama Mwebrania. Ndio maana mtumwa wako wewe Mwebrania alitakiwa apende kazi miaka 6. Inapofika ule mwaka wa 7 ambao ni mwaka wa Sabato, basi ina maana watumwa walikuwa nafanyaje? Wanawachwa huru. Mashamba yalikuwa nalimwa miaka 6. Mwaka wa 7 mashamba yalikuwa naachwa huru. Na kilichofanya Wayahudi waperekwe utumwani Babeli miaka 70 ni kwa sababu katika miaka 490 hawakufuatilia mafundisho ya Mungu ya mwaka wa 7 mashamba kupumzika. So ina maana katika miaka 400 na ngapi? Na 90 ilitakiwa mashamba yapumzike miaka mingapi? Miaka 70 ukijumlisha mwaka moja moja baada miaka 7 ina maana itakiwa pumzike miaka 70. So kilichofuata ni nini? Kilichofuata unagawa 470 na 90 unapata. Unagawa na miaka 7 pale itakiwa iwe ni mwaka kupumzika kwa kuanza, unapata miaka 70. So Mungu ikabidi awaondoe kwenye yale mashamba ama katika nchi, wapeleke utumwani ili ifidie nini? Ifidie ile miaka ambayo ilitakiwa
mashamba yao ya pumziko. Lakini hawakuruhusiwa Wayahudi kuchukua Wayahudi wenzao watumwa. Lakini mtumwa kwenye Agano la Kale, ukisoma kwenye sura ya 23 kitabu cha Kumbukumbu la Torati na mstari wa 15-16, inasema ya kuwa mtumwa akitoroka ama akikimbia mateso kutoka kwa bwana yake, bwana wake, basi utakiwi kumrudisha kwa bwana wake. So hebu pata picha ya kuwa Paulo anaharibu Torati ambao alitumikia, akijua Torati imepitwa na wakati, anamlazimisha mtumwa ambaye alimkimbia bwana wake ambao ni Onesimo tena amrudie bwana wake, tena anaandika barua, na barua hii anapewa Tikiko, alafu na Onesimo naye anakabidhiwa kwa Tikiko. Lakini kumbuka, safari inaanza ya kuelekea Kolosai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo akaenda kinyume na Torati kama ilivyosema kuhusu mtumwa. Na kwenye Agano Jipya, kwenye Agano Jipya neno mtumwa imetumika tofauti sana. Yesu akasema kuwa anayetakiwa kuwa, anayetaka kuwa mkuu kati yenu na awe mtumwa wenu. So ina maana neno mtumwa ikageuzwa kwenye Agano Jipya, inaambatanishwa, inakuwa sawa na neno mtumishi. So ina maana wanayetenda haki wanakuwa watumwa wa injili ama watumwa wa ufalme wa Mungu ama wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu aliyekuwa anadharauliwa kupita wote alikuwa ni mtumwa, ndio maana walikuwa na wahi kuamka na walikuwa wanachelewa kulala. Lakini Yesu akasema hivi, nyinyi tena sio watumwa wangu, lakini nyinyi sasa nimewafanya kuwa marafiki zangu. Lakini cha ajabu, Yesu mwenyewe yeye alifanyika kuwa mtumwa ili sisi naye katika kutumika kwa ufalme wa Mungu tufanyike na sisi kuwa nini? Watumwa. Bwana Yesu asifiwe. So lengo la kuandikwa kitabu cha Filemoni, lengo la kitabu cha Filemoni ni kumpatanisha mtumwa na bwana wake, kumpatanisha Onesimo pamoja na bwana wake Filemoni. Lakini kwenye upande wa dola la Kirumi ama Kirumi na utawala wao, mtumwa aliyekuwa anatoroka bwana wake ama anakimbia, alikuwa akipatikana, basi adhabu yake ilikuwa ni kuuawa. So pata picha ya kuwa kwanza maisha ya Onesimo ilikuwa inatayarishwa, lakini uzuri ya kuwa Filemoni alikuwa ni mtoto wake Paulo, lakini na mtumwa wake ambao alimuibia Onesimo tu, sio tu atalikimbia, lakini alimuibia Filemoni. Hasa wote wakapata kuwa watoto wake Paulo. So Paulo anamrisha Onesimo arudi kwa bwana wake, lakini anamwambia bwana wake Onesimo ambayo ni Filemoni ya kuwa sasa hivi sio tena yule uliyekuwa namjua mwizi na mtumwa, sasa hivi anakufaa na hata mimi ananifaa, maana ningependa hata abaki na mimi atumike pamoja nami. Lakini anamwambia kuwa usimchukue tena kama mtumwa, lakini umchukue kama moja kati ya ndugu katika Kristo. So umeona jinsi ambao Ukristo unafanya tajiri na maskini kuwa kitu kimoja, boss na mfanyakazi kuwa kitu kimoja, bwana wa mtu na mtumwa wanakuwa kitu kimoja. Lakini katika nini? Katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So barua hiyo ikawa ni barua ya kutengeneza watu wa Mungu. Kuna watu wengi sana ambao kule ulikotoka unahitaji kutengeneza. Onesimo ilibidi arudi kule alikoiba, na Paulo akasema kuwa usimhesabie chochote, kama kuna kitu unayemdai, basi mimi
nitafanya nini? Andika juu yangu, mimi nitakulipa. Lakini watu wa Mungu nikaendelea nikatafuta nione ya kuwa Onesimo alikuja kuishia wapi. Katika karne ya pili, mwaka wa 200 kuna muumini mmoja anaitwa Ignatius. Yeye aliandika waraka. Lakini akikumbuka ya kuwa, akiwakumbusha wa Efeso ya kuwa Onesimo aliyekuwa ni mtu asiyefaa aligeuka na kuwa anayefaa, na akaja akawa ni bishop wa pale pale ambao Timotheo alikuwa ameachwa Efeso. So miaka baadaye Onesimo alikuja kuwa ni bishop wa makanisa ya nini? Ya Efeso. Yayo yapatikana kwenye Biblia, lakini yapatikana kwenye vyanzo vingine vya vitabu vya kihistoria, ukipata utafuta na kusoma. So watu wa Mungu, maana jina Onesimo kumbe ni anayefaa tena. Kumbe alikuwa na anayefaa, lakini shetani akamfanya asiwe anayefaa, akawa mtumwa, lakini akamwibia bwana wake. So watu wa Mungu, Onesimo alipokelewa na Filemoni na hatimaye wakaendelea kufanya kazi, na Onesimo akaja akatoka katika mji wa Kolosai na kwenda kuwa kiongozi katika mji wa Efeso. Mji wa Kolosai na mji wa Efeso ilikuwa ni umbali wa maili kama 100. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuende moja kwa moja kwenye kitabu cha Filemoni ambayo inayo sura moja na mistari mingapi? Mistari mingapi? Ni vizuri sana kujua kabisa na mistari. Inatakiwa kwenye kila sura ufanye utafiti ujue ni sura, kwenye kila kitabu ujue ni sura gani ambayo ni ndefu katika hiyo kitabu na sura gani ambayo ni fupi katika hiyo kitabu ama hicho kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Italeta tofauti. Kuna vitu vingi sana vinavyoonyesha mtu anajua kitu. Na kuna vitu vingi sana unaweza kumjaribisha nayo mtu ukaona kama kweli anajua ama yeye anakuja kwa nia mbaya. Kuna watu ambao wanaangamiza, wanatubeba Biblia kwa ajili ya kuangamiza Wakristo. Usione mtu ambaye anampinga Yesu amebeba Biblia, kadhalika anabeba Biblia kwa nia njema. Anabeba Biblia kuangamiza Ukristo. Anabeba Biblia kupinga Kristo. Ndio maana sio kila mtu anayebeba Biblia anajua Biblia. Watu wengi wanabeba Biblia lakini hata wanayefundisha Biblia wanafundisha tumustari tumustari. Lazima sisi wote tuanze sisi kurudi kwenye kusoma Biblia kuanzia kurasa ya kwanza mpaka kurasa wa mwisho. Kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho kwenye Biblia. Hatimaye tupumue Biblia. Hatimaye tuongee Biblia. Hatimaye tuwaze Biblia. Hatimaye tuote Biblia. Hatimaye kila kitu kwetu iwe ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alijaa neno la Mungu. Unapojaa neno la Mungu, neno la Mungu ni mafunuo. Of course uhitaji kupata tu ufunuo tu kila siku ufunuo. Yaani neno la Mungu yenyewe ni ufunuo. Lakini ukijua inavyotakiwa na ukitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende kwenye kitabu cha Filemon. Nimekuambia ni kitabu cha 57. Pata picha ya kuwa siku sio nyingi tulikuwa kwenye kitabu cha 10. Tukaenda kwenye kitabu cha 15. Kitabu cha 10 ni kitabu cha nani? Ni kitabu cha Samueli wa pili. Kitabu cha 15 ni kitabu cha nani? Ni kitabu cha Ezra. Kitabu cha 20 ni kitabu cha nani? Ni kitabu cha Mithali. Kitabu cha 25 ni kitabu cha nani? Cha Maombolezo. Kitabu cha 30 ni kitabu cha nani? Ni kitabu cha Amos. Tukakaza mwendo hatua kwa hatua, hatimaye sasa
tuko kwenye kitabu cha 57. Yawezekano kadhani unaota, lakini hii sio ndoto. Hii ni ukweli kabisa. Maana ilikuwa siku kwa siku, ilikuwa sura kwa sura, ilikuwa kitabu kwa kitabu, ilikuwa mstari kwa mstari, ilikuwa neno kwa neno. Hatimaye leo tuko katika kitabu cha 57. Nisikia amina kubwa. Amen. Ni furaha kubwa sana kwa watu wanaosoma Biblia. Watu wa Mungu, if there is something which is not easy, is reading the Bible. You can try to read the Bible and you start opposed. And when you put the Bible aside and you start reading other book or other books, then you will find yourself flowing well without having any opposition. That is why the Bible is the only true book. It is the only factual book. And everybody must read this book. It is not a matter of you reading just one page or reading one chapter, but you have to go all along from the book of Genesis till you reach the book of Revelation. And let nobody cheat you. If you start reading the book of Genesis at the same time read the book of Matthew, the following month read the book of Exodus, and you read the book of Luke, you won't understand anything. If you want to understand the book of Matthew, you have to start from the first book of the Bible. You go all along to the book of 39 in the Bible. That is the book of Malachi. From there is when now, if you start the first chapter of the book of Matthew, the genealogy of Jesus, that is when you will understand it. Let nobody cheat you that you will understand the genealogy of Jesus when you don't go all along from the book of Genesis till you reach the book of Malachi. That is why the devil has challenged the Christians. Somebody reading the book of Genesis, then jumping to the book of Malachi, going back to the book of Exodus. You can't understand the book of Exodus without understanding the book of Genesis. You can't understand the book of Numbers without understanding the book of Exodus. You can't understand the book of Deuteronomy without understanding the book of Numbers. You can't understand the book of Joshua or Yeshua in Hebrews without you understanding the book of Deuteronomy. If you want to understand the book from the book of Joshua up to the book of Malachi, about the kings of Israel, about the prophets of Israel, definitely you have to understand the first five books in the Bible that makes the Torah or the law books, because that is what they lived. That is what they taught. That is what was the order of the day by the time. Kings like King David, they used to follow the laws, the Torah. So, let nobody cheat you that you can understand the books of prophets, starting from the book of Isaiah till you reach the book of Malachi. When you don't understand, you have not understood the book of 1 and 2 Samuel, 1 and 2 Kings, 1 and 2 what? Chronicles. Because if it is, we take the Bible chronologically, then the books of prophets are supposed to be between the book of 1 Samuel and the book of 2 Chronicles. Praise the Lord. Nilikuwa najaribu kusema hivi. Asikudanganye mtu na kuotaelewa Biblia na uelewe kitabu cha Mathayo pasipo kuanza kwenye kitabu cha Mwanzo, Kutoka, uende paka kitabu cha 39 ambao ni kitabu cha Malaki. Hapo ndipo utakapoelewa kitabu cha Mathayo. Unapofungua kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, unapata ukoo wa Yesu. Ukoo wa Yesu inaanzia wapi? Of course Mathayo ameanzisha kwenye Ibrahimu. Lakini ukienda kwa Luka, ameanzisha kwa Adamu. So Ibrahim anaanza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mwishoni. Kama hujasoma hapo utaielewaje ukoo wa Yesu? Ndio maana nasema hivyo kwa Mungu. Kama
ni shetani alichokiweka azuiae ili azuie watu kuelewa Biblia. Sisi tumepita hapo. Hasa hivi ni kuelewa Biblia licho kilichobaki kwenye maisha yetu. Ndio maana sema hivi. Hata mwingine hakuna jinsi mtu atakaye kuambia kuwa akufundishe kitabu cha Isaya sura ya 30 ngapi? Sura 37. Akufundishe kuhusu Ezekia pasipo wewe kusoma vitabu vya Wafalme wa kwanza na wa pili na kuelewa kuhusu ufalme wa kaskazini ambao ulikuwa ni ufalme wa Israeli na ufalme wa kusini uliokuwa ni ufalme wa Yuda. Lazima uelewe. Na uelewe na wafalme wote kuanzia mfalme wa kwanza mpaka wa 19 wa Israeli. Na mfalme wa kwanza mpaka mfalme wa Israeli wa nini? Wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende kwenye kitabu cha nani kwa na kuwekea msingi, lakini nasema hivi. Dunia yote itatusikiliza tu. Dunia itatusikiliza siku zijazo. Dunia itatusikiliza maana tunao cha kuambia dunia. Kama kuna kitu ambacho shetani amefanya, nimefanya utafiti, ukisoma Biblia kupitia mwongozo ambao inatolewa. Niliona kitabu kimoja leo, nikafungua, nikaona imewekwa mfumo wa kusoma Biblia kwenye mwaka mmoja. Lakini unapoanza kusoma kitabu cha Mwanzo, asubuhi unasoma kitabu cha Mwanzo umeandikiwa sura kama 2-3. Jioni umeandikiwa usome kitabu cha Mathayo. So, utaelewaje kitabu cha Mathayo wakati unasoma unaanza kusoma kitabu cha Mwanzo? Kitabu cha Mathayo jioni unapoisoma inaanza ukoo wa Yesu. Huku unaanza uumbaji. Hujafika mpaka kwenye sura ya 11 ambayo Ibrahimu anaanza. Umeona jinsi shetani amechanganya dunia? Jinsi shetani amefunika injili? Jinsi shetani amefundisha neno la kufunika neno la Mungu? Ndio maana ni nani anayenyosha haya? Ndio maana sisi tutaitengeneza mfumo wa kusoma Biblia na kuelewa. Na hii tutaambia dunia yote. Biblia ili uelewe lazima uanze kitabu cha kwanza, ukienda mpaka uje ufikie kitabu cha 66. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu tuende nisomee kitabu cha Filemoni, ni sura moja tu. Yenye mstari 25. Soma kwa jina la Yesu. Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu kwa Filemoni mpendwa wetu mtendakazi pamoja nasi na kwa Fia ndugu yetu na umeona kuna nyaraka ambayo Paulo alitaja Timotheo. Kuna nyaraka sita ambayo Paulo alitaja Timotheo. Waraka wa pili wa Wakorintho, wa Galatia, wa Kolosai, wa Thesalonike wa pili na kitabu cha Filemoni, ziko sita. Hizo ina maana wakati Paulo anaandika anapotaja Timotheo, ina maana Timotheo ni kana kwamba Timotheo alikuwa msaidizi katika kuandika kwake. Bwana Yesu asifiwe. So utakapokuja mwakani utajua nyaraka ambao ziliandikwa Paulo Timotheo akiwepo, ambao yeye ni msaidizi wa mwandishi. So ina maana wakati huo ambao Paulo anaandika waraka huo wa Filemoni, ina maana Timotheo alikuwa pamoja naye. Walikuwepo wapi? Walikuwepo katika Rumi wakati Paulo alifungwa kifungo kile cha kwanza cha kifungo cha nyumbani miaka miwili kisha akaachwa. Ni mfalme yupi? Ni Kaisarea Nero ambayo alikata rufaa. Alipokata rufaa, kwa nini alikata rufaa? Paulo alipokwenda kule alipopanda na kupeleka hela ya wale waliokuwa wanateseka Yerusalemu, aliishia fedha zikachukuliwa, lakini vurugu vikaanza. Paulo akakamatwa akatiwa kwenye gereza pale Yerusalemu, lakini wakapanga watu wakaapa kumuua. Akapelekwa kwenye gereza ya Kaisarea Filipi. Wakati huo gavana alikuwa nani? Gavana alikuwa ni Feliki. Feliki alikuwa ni mtu anayependa rushwa. Alitarajia katika ile miaka miwili ya kuwa Paulo angempa rushwa ili amuache. Hebu pata picha kuwa rushwa ina umri mkubwa kiasi gani. Lakini Paulo akakataa kutoa rushwa kwa Filiki. Filiki nao, maana alitaka kuwapendeza nani? Alitaka kuwapendeza Wayahudi.
naye awamu yake ya utawala ukaisha, akaamua kwenda wa, akaamua kurudi Rumi. Lakini sasa akamwacha nani? Alimwacha nani? Felike alimwacha nani? Huhitaji kusahau mtu wa Mungu. Hebu fungua kwenye Matendo 25, 24, 25. Uangalie alimwachia nani. Ni vizuri sana ukishika mana. Lengo letu ni kujua. Aliachia mtu ambao jina lake linaanza na jina kama kwake hiyo. Feliki alimwachia nani? Feliki akamwachia Festo. Lakini Festo alikuwa ni mshirika wa Feliki. Feliki akamaliza awamu yake, akarudi Rumi. Naye awamu iliyofuata akaingia Festo. Lakini Festo akujua mambo ya Kiyahudi. Sasa Wayahudi wakaona kuwa amepatikana mtu asiyejua mambo yetu na desturi yetu, wakachukua nafasi hiyo ya kufungua mashtaka tena haraka haraka. Ili nini? Ili sasa wapate kumuua Paulo. Lakini Feliki, kwa sababu hakufanya nini? Hakuwa anajua mambo ya Kiyahudi, akaamua amuite Herode Antipas, ambayo alijua mambo ya Kiyahudi. Akamuita mgeni wake huyo aje mpaka wapi? Papa Kaisarea Filipi. Naye wakati wamekaa, wakaamua Paulo aje ili ajieleze. Lakini wakati huo Paulo ameshakata rufaa. Lakini lakini huyu Herode Antipas akaambia mwenyeji wake ya kuwa, bwana, mtu huyu hana kosa, maana yeye alijua desturi ya Kiyahudi. Na kilichofuata ni nini? Kwa sababu Paulo alishakata rufaa, na waliokuwa nakata rufaa walikuwa napelekwa Rumi. Ndio maana wakasema kuwa mtu huyu asingekuwa amekata rufaa, tungemwacha huru, lakini sasa asafirishwe aende Rumi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende huko. Na kwa kanisa lililo katika nyumba yako, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako na imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote. Alipokuwa anaandika barua hiyo, alikuwa anaandika barua kwa mtu anayemjua? Alikuwa anaandika barua kwa mtu ambaye ameambiwa. Kanisa la Wakolosai alianza na alianza Epafra. Ukisoma kwenye ile sura ya 19 kuanzia mstari wa pili pale kitabu cha Matendo ya Mitume, unaona Luka akisema kuwa Paulo akiwa Efeso akahubiri neno la Mungu mpaka watu wote waliokuwepo katika bara la Asia ndogo na Asia wakapata kuelewa neno la Mungu. Ina maana wakina Epafra walitoka kule wa Kolosai wakaenda mpaka kule Efeso, na huko ndiko wakajifunza injili ya kweli. Ndipo sasa Epafra akavuka akaenda kwa Kolosai, na akafanya nini? Anaanzisha kanisa. Lakini kanisa la Kolosai inaanza kwenye nyumba ya nani? Inaanza kwenye nyumba ya Filemoni. Ndio maana anapoandikiwa waraka anaambiwa kuwa na nyumba iliyopo, kanisa iliyopo kwenye nini? Kwenye nyumba yako. Wacha nikwambie kitu kimoja. Katika karne ya kwanza hakuna kanisa iliyojengwa. Makanisa yote, kwa sababu palikuwa na uadui mkubwa sana kati ya watu wa kanisa na watu wa utawala. Wa utawala hawakutaka kuitambua nini? Ukristo, maana waliona ya kuwa ilikuwa ni imani tofauti na ile imani ya Wayahudi ambao walitambua. Wakakataa kuitambua imani ya Wakristo. So makanisa yaliishia kuwepo nyumbani mwa watu mpaka ilipokuja karne ya pili, kuanzia mwaka wa 200 kuendelea mpaka 300, ndipo sasa makanisa yakaanza kujengwa majengo. Lakini kabla ya hapo, karne ya kwanza makanisa yalikuwa nyumbani mwa watu. Ndio maana kwenye nyumba ya nini? Kwenye nyumba ya Lydia pakatokea kanisa. Wapi? Kwenye mji wa Filipi. Efeso, kwenye mji wa Efeso, kwenye nyumba ya nani? Priscilla na Akira. Kwenye Korinto, unitafutie kwa wakati wako, ilikuwepo kwenye nyumba ya nani? Utaona. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende.
mstari wa sita, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Maana nalikuwa na furaha nyingi na faraja kwa sababu ya upendo wako, kwa kuwa mioyo ya watakatifu imeburudishwa nawe ndugu yangu. Mioyo ya watakatifu imeburudishwa kwa sababu yeye alikuwa ndio mtu ambayo ni mwenyeji ya kanisa iliyokuwa inakutana nyumbani kwake, na ikapelekea mpaka na mtoto wake wa kiume akapata neema ya kutumika mpaka akawa ni kiongozi wa kanisa hilo. Lakini inaonekana huyu Filemoni alikuwa ni mtu mzuri sana, maana taarifa hizo bila shaka wakina Epafra, maana Epafra alikwenda pamoja na nani? Na Paulo hadi Yerusalemu, kisha wakaaya wakafungwa kule Rumi pamoja na Paulo. So ina maana taarifa za huyu Filemoni aliambiwa Paulo, lakini Paulo alikuwa hajafanya nini? Hajamuona Filemoni, ehe. Kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo kukuagiza likupasalo, lakini kwa ajili ya upendo na kusii, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee na sasa mfungwa Kristo. Umeona, kumbe Paulo wakati anafungwa kule Rumi mara ya kwanza, kumbe Paulo alishakuwa mzee. Anasema kuwa inatakiwa yeye kama kiongozi wa injili kwa ajili ya mataifa amuamurishe katika jambo hili. Lakini sasa katika upendo wa Kristo anafanya nini? Anamuomba. Umeona? Maana Paulo alikuwa ni mwanzilishi wa makanisa pamoja na Epafra, ndiye alianzisha kanisa, lakini Epafra walikuwa chini, watendakazi chini yake wakifuata mwongozo ambao Roho Mtakatifu alimuongoza Paulo. So pamoja na Paulo atakiwa kumuamrisha Filemoni, lakini akasema hahitaji kumuamrisha bali anahitaji kuomba kwake. Hebu tuende mstari wa 10. Nakusii kwa ajili ya mtoto wangu niliyemtaka katika vifungo vyangu, yani Onesimo, ambaye zamani alikuwa kufai bali sasa akufaa sana wewe na mimi pia. Niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa ambaye mimi nilitaka kae kwangu. Unaona sasa Paulo anasema kuwa mtoto wake aliyezaa akiwa kifungoni. Sasa kwa mtu ambaye hawezi kaelewa hayo, ukianza kumuelewa, ukianza kubishana naye kwa Yesu ni mwana wa Mungu, ataelewaje? Basi huyu alikuwaje mtoto wa Onesimo alikuwaje mtoto wa Paulo? Ina maana nikikuongoza kwenye wokovu, basi kinachofuata ni nini? Inatakiwa mimi niwe mzazi wako wa kiroho, maana na kuongoza na kukulisha chakula cha nini? Cha kiroho. Lakini sasa ukibishana na mtu asiyejua, anasema Mungu akuwa na mke. So watu wa Mungu, Paulo anasema kuwa yeye ndiyo alihubiri na kuongoza Onesimo kwenye wokovu. Lakini sasa Onesimo amekuwa mtu anayefaa kiasi kwamba Paulo anasema kuwa yeye mwenyewe angependa aendelee kukaa naye ili aende kutumika, endelee kutumika pamoja naye. Paulo alikuwa na watu waliokoka, vijana ambao walipikwa wakaiva vizuri, na maana wakafundishwa wakaiva vizuri, alafu wakatumwa, na walipoenda walileta matokeo mazuri. Ndio maana tukishakaa vizuri, hata mimi nikitumwa nitakwenda. Amina. Takiwa nilete matokeo manini? Mazuri. Injili ya kweli ifukie watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikutaka tena neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako sio kama kwa lazima bali kwa hiari. Maana labda ndio sababu alitengwa nayo kwa muda ili mwe naye tena milele. Tokea sasa si kama mtumwa bali zaidi ya mtumwa. Umeona, anamwambia kuwa yawezekana zaidi sana. Kuiba na kukimbia kwake ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, ili aje akutane na Paulo, ili atengenezwe vizuri, ili amrudie Filemoni, lakini atumike pamoja na Filemoni milele. Muona sasa. Ina maana sasa tena sio mwizi. Kama unamwamini, unamwamini kweli. Sio watu wa Mungu. Unapata picha jinsi ambao huyu mtume Paulo anaandika barua ya kufatanisha watu wawili hawa. Na imeandikwa kwenye muongozo wa Roho Mtakatifu, na kwa lugha ya upole, sio kwa lugha ya jeuri, sio kwa lugha ya amri ya kuamrisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Katika mwili na katika Bwana, basi kama ukiniona mimi kwenye kuwa mshirika nawe,
mpokee huyu kama mimi mwenyewe, na kama amekudhulumu au namwia kitu ukiandike hicho juu yangu. Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, na mimi nitalipa. Sikwambii kwamba nakuia na hata nafsi yako. Naam ndugu yangu, nipate faida kwako katika Bwana, uniburudishe moyo wangu katika Kristo, kwa kuwa nakuamini kutii kwako, ndio maana nimekuandikia nikijua kuwa utafanya zaidi ya hayo nisemayo, na pamoja na hayo umewekea tayari mahali pa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Umeona sasa, anasema ya kuwa ameandika kwa mkono wake mwenyewe. Kuna nyaraka ambayo nitakufundisha mwakani ambao Paulo alitamka kabisa ameandika kwa mkono wake. Kuna nyaraka ambayo zipo kama tano ambayo alisema nimeandika mwenyewe kwa mkono wangu. So aliandika kwa sababu gani? Kwa sababu aliandika ya kuwa kama kuna kitu ambacho bado Filemoni anamdai Onesimo, basi andike juu ya Paulo ili Paulo akija atalipa. Lakini Paulo, maana alikuwa gerezani, lakini alitarajia kufunguliwa, naye anamwambia kuwa uniwekee na pako kama maana nitakapokuja, maana kama ni kanisani basi ilikuwa nyumbani mwanani Filemoni. So bila shaka kama ni mwingine anayekuja kuhudumu katika nyumba ya Bwana, bila shaka ina maana bado Filemoni ndio akufanya mchakato wa mtu yakae wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. 23 mstari. Epafra aliyefungwa pamoja nami katika Kristo Yesu akusalimu, na Marko na Aristarko na Dema na Luka watendao kazi pamoja nami, neema Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Umeona hawa aliyekuwa naye Dema alikuwepo. Lakini tuliona kwenye waraka wa Timotheo wa pili ya kuwa Dema alipenda ulimwengu. Alipendaje ulimwengu? Dema alipoona mambo yanakuwa magumu, na sasa kifungo kinachopata ni cha mtu kuuawa, Dema alipotea. Na wengi walimwacha Paulo. Lakini umeona, na mpaka aliyeanzisha kanisa la Wakolosai ambao ni Epafra, naye wakati huu unaandikwa waraka huo, alikuwa gerezani kule pamoja na Paulo. Bwana Yesu asifiwe. So watu wa Mungu, kazi ya Mungu sio mtu mmoja. Pamoja na Paulo ndiyo anayeandika waraka kwake Filemoni, lakini umeona jopo lipo. Huwezi ukasema kuwa Paulo alikuwa mengine awashauriwi na watu hawa. Ndio maana kazi ya Mungu ni kazi ya teamwork, sio kazi ya mtu mmoja. Mimi nashikilia sehemu nayeweza, na wewe unashikilia, na yule anashikilia, na yule anashikilia. Hatimaye sisi wote tunajenga mwili wa Kristo. Ndio maana Paulo hakuwa peke yake. Lakini pata picha. Wote wale walikuwa chini ya nani? Chini ya Paulo. Ndio maana aliyefungwa ni nani? Aliyefungwa sio Epafra. Aliyefungwa ni Paulo, lakini walikuwa nasema hivi, ukifunga huyu kiongozi wetu na sisi tunakaa naye gerezani, hebu pata huo pendo. Je, sasa hivi akifungwa mchungaji kiongozi, mchungaji msaidizi atakubali kwenda kukaa huko na mchungaji huko Segerea? Lakini hebu ona jinsi watu hawa kweli ilikuwa ni upendo unayetoka ndani ya mioyo yao. Lazima sisi ambao tunaelewa, tunaanza kuelewa mambo ya injili iliyojificha katika vitabu hivi, tuanze kuyaweka kwenye matumizi ya kila siku. Ndio maana watu wa Mungu, hata kama itakugharimu mali zako ili umpatanishe Mkristo na mwenzake, bila shaka utafanya, utakuwa fanya hivi. Maana Paulo anamwambia Filemoni, yawezekana alikuibia vitu vyako, lakini kama kuna kitu chochote unachomdai huyu Onesimo, basi iwe juu yangu mimi, nikija nitafanya nini? Nitakulipa. Watu wa Mungu, huo ni moyo wa upendo na moyo wa upatanishi. Ndio maana neno la Mungu linasemaje? Yesu akasema, heri wapatanishi, maana wao watafanya nini? Wataitwa wana wa Mungu. Lazima tujue kabisa, kwa kazi ya kwanza, watu wawili wanayegombana, pande mbili zinazogombana, jaribu sana kuwa mpatanishi. Wapatanishe watu wawili wasioeleweka, wasioelewana. Ndugu wasioelewana, wewe kwenye huo ukoo ama familia, uwe ni mpatanishi. Watu wa Mungu, tupatanishe watu. Maana Biblia, kama kuna kazi kubwa ambayo tunahitaji kufanya, ni upatanisho. Unahitaji kupatanisha mwenye dhambi na Mungu. Unahitaji kupatanisha mwenye dhambi na mwenye dhambi mwenzake. Unahitaji kupatanisha mwenye haki na mwenye haki mwenzake. Kuna wenye haki ambao hawapatani. Kuna wenye haki ambao wananyashana kidole. Kuna wenye haki ambao hawaivi kwenye sehemu moja. Yawezekana hata wewe mwenyewe ulikimbiaga mahali, lakini sasa umeokoka. Na hii barua hii
Na mimi naandika kabisa, nikikutuma nao na wewe, urudi kwa yule ambao uliachana naye. Lazima tuende tuwatembelee watu. Maana watu wa Mungu kuna wakati mwingine umefungwa huko. Filemoni ndio kiongozi wa kanisa. Alafu Filemoni ndio aliyeibiwa. Huo ni kama na mamlaka ya kuharibu maisha ya Onesimo. Onesimo angehubirije wakati jambo ile bado iko kwake? Kama Paulo alimlazimisha Onesimo, ilikuwaje Onesimo siseme tu kwa mimi nimeokoka, ya kale yamepita, ya sasa amekuwa mapya, mimi nimekuwa kiumbe kipya? Watu wa Mungu, kama Onesimo ilimlazimu aende akapatane na bwana wake. Kuna watu hapa ambao wanahitaji kwenda na kupatana na mabwana zao. Kuna watu hapa wanahitaji kwenda kupatana na ndugu zao. Wewe umeokoka, lakini kumbuka kwa yule mama alikuwa anakupenda sana. Pamoja alikuwa mama mdogo, pamoja alikuwa ni shangazi, pamoja alikuwa ni bibi, pamoja alikuwa ni babu. Lakini wewe ulitoka kwake kwa babaya. Lakini kumbuka, yule ni moja kati ya ndugu zako. Yule ni ndugu yako kabisa. Yule lazima urudi kama Onesimo alipo rudi na hakika yake. Wakafanya kazi pamoja. Unahitaji kurudi na kusema umebadilika, na hakika yake inaweza ikafanya hata yule akaokoka. Mara nyingi kuna watu ambao mambo uliyetenda, uliharibu maisha ya mtu. Kuna watu wengine ambao katika ujana na uchumba ulimwahidi kaka wa watu bwana, ukamwahidi mbingu usiofikika. Umejua mimi usiponioa mimi nitakufa kabisa. Yani kaka yule alivyokosa kukuoa, kaka yule alichanganyikiwa, kaka yule alikuwa chizi, kaka yule mabaya yalimpata. Unahitaji kutafuta huyo kaka, umwambie kaka, ninaomba nisamee, maana ilikuwa ni enzi za ujinga. Sasa hivi mimi nimeokoka, nampenda Kristo. Bwana asifiwe. Unawezekana wewe ukamuunganisha huyo kaka na mtu anayeweza kumuombea na mabaya akatoka. Kuna watu ambao majeraha yaliyopo kwenye mioyo yao mpaka leo hii haiwezi katibiwa hivi hivi. Lakini ulipokuwa kwako ulikuwa kama mtumwa. Ulikuwa ugemei kwenye kifua chake. Ulikuwa uli fedha zake. Ulikuwa uli mkate wake. Ni sawa sawa na Onesimo. Onesimo alikula katika nyumba ya Filemoni. Lakini alipopata mwanya kamwanya, hakuiba na kukimbia. Ndio maana watu wa Mungu, kuna vitu vingine, tuna vitu vingi tunaje tunajifunza katika kitabu cha Filemoni. Kwani nikuulize, Onesimo yale mabaya wakati Onesimo anatenda alikuwa ameshaokoka? Onesimo ameokoka kule alipokimbilia kule Rumi alivomkuta Paulo kule gerezani. Ina maana kwa nini wapatanishwe? Kwa nini aanze aende kule? Ndio maana kuna vitu vingine vinakulazimisha uende. Vitu vingine ulivifanya wakati ulikuwa hujaokoka, lakini watu wa Mungu, you have to go back. Go back and confess. Go back and ask for forgiveness. Go back and tell them that you are saved. Tell them the good news of the kingdom of God. Nasema hivi, ukiona jinsi Paulo anaandika huo waraka ameandikia Filemoni. Imeandikwa lakini inajenga sana, inainua mtu kiimani. Lakini maana sasa, wakati mwingine mtu yeye ameokoka na wao maokoka, lakini nataji kwenda kupatana. Of course, Filemoni aliokoka baada ya nani? Baada ya Onesimo kuondoka. Onesimo na akaenda akafanya nini? Akaokoka. Lakini sasa walihitaji kupatana. Maana kuna vitu ambao tumefanya vibaya na wengine wamefanya katika enzi ya ujinga ambao zimekaa katika mioyo. Kuna mtu ambaye ameona na kusema, "Eh, fulani. Fulani. Fulani alinitendea mabaya." Miaka 30 iliyopita bado anakumbuka. Ameokoka. Mimi ndo kamwambia kale amepita. Yes, sasa amekuwa mapya. Sisi wote tumeokoka. Mtukuzeni Bwana pamoja. Na hakika yake. Huu unaweza kumjenga kama ikawa ni kia mwanzo wa kumpa habari njema, kumfanya ajue na Mungu. Utaona mbona sisi tumebadilika.
ulikuwa kama mwizi mwizi leo mbona sasa hivi injili tu. Hebu pata picha, Onesimo amekaa na Paulo. Paulo anasema kwa ninge angenifaa sana baki hapa, ina maana kama ni injili ilikuwa ni gumu kwenda mbele. Bila shaka ina maana Onesimo kama angekaa na Filemoni, maana Filemoni angejifunza mengi sana. Maana Filemoni alikuwa hajamuona Paulo. Filemoni alikuwa hajakutana na Paulo, lakini yule mtumwa wake alikuwa anakaa kwenye injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wa Mungu, umeona jinsi Paulo anamwambia Filemoni ya kuwa fanye nini? Anamwambia Filemoni ya kuwa usikae naye kama mtumwa tena. Ukae naye kama nani? Kama ndugu katika Kristo. Watu wa Mungu, wewe uliokoko na watu ambao ni watenda kazi kwako, ishi kama wamekuwa kama waishi nao kama waliokoka wenzao, kama ndugu zao katika Kristo. Ishi nao katika njia ya Kristo. Kumbuka ya kuwa Onesimo sasa hakuwa anaenda pale kama mtumwa, alikuwa anaenda pale kama mtumwa katika Kristo. Hata mimi hapa ni mtumwa kati yenu. So kila mtu ambaye anabeba injili ni mtumwa, lakini mtumwa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana Paulo akuishia akukosa kujiita mtumwa kila wakati. Hata mimi ni mtumwa. Ina maana mtumwa ina maana kujishusha chini, alafu anayekuwa bwana na kuwa juu ambao ni Kristo Yesu Mnazarayo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi watu wa Mungu, bila shaka unaweza kujiuliza kwa nini barua kama hiyo iwepo kwenye Biblia. Kwa sababu Mungu alitaka iwepo kwenye Biblia. Kwa sababu umeona jinsi ambayo kufanya watu kuwa watumwa Biblia ilikuwa haitaki. Hasa hivi bado kuna watu wengine wanayefanya watu kuwa ni watumwa. Lakini tuwe watumwa katika Kristo, katika kuhubiri injili, lakini sio katika mambo ya dunia. Tuishi na watu waliookoka, hata na wale ambao hawajaokoka vizuri, ili wapate kufanya nini? Wapate na wao kumkubali Kristo. Watu wa Mungu, kuishi kwetu iwe ni Kristo, kusema kwetu Kristo, hata ukidili na mtu mfanyakazi iwe ni Kristo. Hapo ndipo takapobadilisha dunia. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Sitaki ni kuchosha, lakini bila shaka tafakari jinsi Paulo akamlazimisha Onesimo arudi kule kwa bwana wake ambaye ameokoka. Kuna watu ambao walikosana nao ambao wameokoka. Je, umeshaenda kwao? Umeshaenda kupatana nao? Yesu amesema hata unapokuwepo kwenye ibada, kama kuna mtu ambayo hauko naye sawa, usiweke hata sadaka kwenye kapu, bali uache sadaka yako ukapatane nao kwake. Lakini pia anasema ya kuwa hata jua isifanye nini? Isizame. Ina maana watu wa Mungu, tuache hizi hasira, tuache hizi kutopatana na ndugu zetu. Heti fulani ni mchawi. Ni mchawi lakini wao wanabeba Yesu. Nani wakuogope? Natakiwa mchawi ndio akuogope wewe, ndio muogope mchawi. Mchawi akuogope, lakini ukiona wao wanaogopa mchawi, basi umechukua ile haki ya mzaliwa wa kwanza umempa mchawi, basi wewe ndio naye kimbia. Imeandikwa kwa wenye haki wa Bwana ni majasiri kama simba. Wasiokuwa wa haki ufanya nini? Ukimbia hata pasipo kukimbizwa. Mbona unakimbia? Mimi sasa hivi naamini kwa kinachonigusa kinakuwa kitakatifu. Kinachokugusa kinatakiwa ile kile kitakatifu. Kilicho chakula kilichopikwa mahali patakatifu kilikuwa kitakatifu. Maji yaliyotoka mahali patakatifu yalikuwa ni matakatifu. Na kilichopata ni nini? Waliokuwa nagusa chakula ilikuwa inafanyia patakatifu. Ndiyo maana, kwa nini tunaomba? Kwa nini mtu mmoja aombe alafu wengine hao wale? Unapoomba wewe unafanya chakula kile kinakuwa kitakatifu, alafu anayemega tonge amemega kitakatifu, bila shaka inamfanya naye mtakatifu. Ndiyo maana Yesu alipofufuka akaenda pamoja na wale waliokuwa wanaelekea Emao. Bila shaka walipofika kule Emao, na Yesu akataka kupita, wakamwambia bwana, muda umeenda, ingia. Walipoingia walikuwa hawamuoni Yesu, wamwelewa, wanasema jamaa huyu ni nini hapa Yerusalemu? Haya mambo ya jamaa alipotenda maajabu, amefufuka kama alivyosema, hujui? Lakini anawaambia, je,
kwani haya hakupaswa kutokea. Hayo ndio yale aliyowaambia wakati bado akiwa nani Galilaya. Lakini hebu anaongea kabisa, ni yeye anaongea, lakini mioyo yao inachoma. Yesu walipoleta tu mkate tu wakati wa mulo, Yesu alipoombea ile chakula, kile chakula, chakula kilikuwa kitakatifu. Ndio maana walipotia mikono yao kwenye mikate tu wakamega, walipokula tu na kumeza, tayari na wao wakawa watakatifu na wakaona kuwa kumbe huyu ni Yesu. Wakasema du, alipokuwa anasema nasi, mioyo yetu je haikuwa inachoma? Lakini kumbuka, alipoiombea chakula akaifanya kawa takatifu walipogusa. Ndio maana watu wa Mungu, unachokigusa itakuwa kitakatifu. Umegusa chakula kile kitakatifu, umegusa kazi hiyo kile takatifu, umegusa kitu cha mtu kile takatifu, umegusa kila kitu iwe ni baraka. Lakini mpaka uishi maisha matakatifu, maisha matakatifu, neno la Mungu la kweli takatifu itakufanya uwe mtakatifu. Ndio maana lazima turudi kwenye neno la Mungu la kweli. Umepata picha ya kuwa kwa nini watu wanaombea chakula? Ndio maana anayeombea chakula kimsingi huyo ndio kuhani wa zamu. Na mkuhani alikuwa achaguliwi pasipo kuwa mtakatifu, pasipo staili. Ndio maana ni nani anayeombea chakula pale kwenu? Ni wewe anafanya mchezo mchezo. Ombea chakula. Mimi naomba tena. Ukifanya ukiomba hivyo, nakuambia na kansulio, naomba tena upya. Kuna watu wanatania. Mimi najua mtu anaitani. Kuna siku moja nilikuwa mahali, nilienda mahali muhimu sana. Nilishangaa mtu mmoja mkubwa akiomba kiutani utani. Ashukuriwe Mungu maana mimi sikuyo sikula, maana nilikuwa nimefunga. Lakini mpaka moyoni mwangu nikasema huyu mtu anatania jaoma. Watu wa Mungu, if it is a matter of prayer, so pray. If it is a matter of reading the Bible or the word of God, read it. Don't just read it for the sake of reading it. Ndio maana mimi nimesema nataka nijue Biblia. Bado na miaka mingi hapa mbele yangu ambayo nataka, Mungu akinipa uzima, nataka siku moja niongee Biblia. Hapa mimi najifunza Biblia. Lakini nataka kila mtu arudi kwenye drawing board. Watu wote waanze kujifunza Biblia. Duniani kote wajifunze Biblia. Haiwezekani mchungaji afundishe Biblia pasipo kutuongoza tusome. Ina maana anachukua mstari moja moja, wakati injili yote ya kina Paulo, Timotheo ziliandikwa huko, kina Petro zilipitwa huko ndani. Ndio maana lazima wote turudi kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe, kesho nitakuwepo. Nani mwenye swali? Anybody with any question concerning the book of Philemon? Anything you can put it across concerning the book of Philemon. Chochote kinachohusu kitabu cha Philemon unaweza kauliza. Watu wa Mungu, kila kitabu ukichukulie kwa umuhimu mkubwa. Kwa sababu umeona, huwezi kujua kama kitabu cha Philemon inakazia kwenye hotuba ya mlimani ambao heri, heri wapatanishi, maana hawa wataitwa wana Mungu. Paulo anaifanya kwa matendo kumpatanisha na kumpatanisha Onesimo na bwana wake Filemon. Mathayo sura ya 5 utaona zile heri pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kuona kitabu cha Filemon, lakini nasema kwa nini kitabu hicho kiliandikwa? Watu wa Mungu, kuna vitabu vingi ambao havikufuzu kuingizwa kwenye Biblia, viko vingi. Lakini hivyo unavyoviona ndani hapo vilichaguliwa na kuchujwa na Roho Mtakatifu. Basi nitoe nafasi kwa ajili ya swali kabla sijaomba tuende nyumbani. Paulo hapa ni Filemoni, kama si mwanzo kama si katikati. Anasema kwamba kuna wakati walimwacha peke yake. Waliwahi mwacha Paulo peke yake. Paulo aliachwa peke yake sehemu nyingi tu hata Mungu. Umejua, kwa mfano, ukifuatilia safari za Paulo, zilikuwa zimejaa mateso sana. Ile siku ambayo Paulo alikuwa anapigwa, yeye
na Sila. Of course watu hawa kusafiri wawili. Walikuwa na safiri joko ambayo inawezekana kwa watu wengi. Lakini pia kuna maeneo kama magereza. Unapata picha pale katika wale watu walipoleta fujo ya kwa Paulo Yerusalemu. Paulo ameingiza wa mataifa mtu Yunani, amemuingiza kwenye kambi. Je, wale hawakutoweka? Hata alipofungwa ile miaka miwili wapo pale Kaisarea na Feliki mpaka anakuja kufunguliwa, hakuwa na mtu aliyekuwa pamoja naye pale. Of course wale watu waliungana naye katika kusafiri kwenda wapi? Rumi, na wengi walimfuata Rumi. Bwana sifiwe. Lakini katika kifungo chake cha pili wengi sana walimwacha. Sana sana kusema kitabu alichoandika kiwa katika kifungo cha pili alafu anakufa ni kitabu cha Timotheo wa pili. Ametaja wengi waliyemwacha, wakina Dema, wakina nani, lakini wengine aliwatuma. Lakini kumbuka ya kuwa inapofika wakati wa mateso, watu wa Mungu, hata wewe marafiki watakuacha. Injili ya kweli inakufanya usimwache mtu wakati wa mateso. Ndio maana mimi anasemaga Yesu ndio rafiki wa kweli. Yeye hawezi kukuacha hata kama hali ikiwa mbaya namna gani. Mimi sijawahi kuona Yesu akimenyaacha hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ehe, swali lingine? Nani mwingine mwenye swali? Ehe. Sam. Swali? Basi mimi naomba. Atele shukuru Mungu kwa ajili ya kitabu cha Filemon. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai mtakatifu. Bwana, tunasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Tumesikia yale uliyetaka kusema nasi kupitia kitabu cha Filemon. Tumeyajua mengi Baba wa rehema ambao tulikuwa tujayajua. Baba, tupe uwezo Baba wa rehema ya haya yote tuliyasikia Baba kukaa ndani yetu na kubadilisha maisha yetu na kutufanya sisi tuwe wapatanishi. Maana heri wapatanishi, maana wao wataitwa wana wa Mungu. Baba wa rehema, wokovu ni upatanishi. Baba wa rehema, tupe neema ya kupatanisha watu na ufalme wako. Kupatanisha watenda dhambi kwa watenda dhambi. Watenda dhambi Baba wa rehema na watenda haki. Watenda haki na watenda haki. Baba wa rehema, tukisimama nasi Baba tukitangaza ukweli wa neno lako, tunalitukuza jina lako kwa ajili ya nyaraka hizi Baba. Hatimaye leo tumefika Baba mwisho wa Baba nyaraka za Paulo Baba kwenye Biblia. Na Baba muweza wa yote, tabia zetu zibadilike. Maagano na mabaya yote na mambo yaliyopandwa ndani yetu, Baba tumeona kwenye nyaraka jinsi Paulo anavyoweka msisitizo kwenye tabia njema, kwenye maisha matakatifu. Baba, natakaza watu hawa na kuwafanya kwa watakatifu. Kuanzia leo chochote takachokigusa mtu huyo Baba kiwe kitakatifu. Akiombea chakula Baba kiwe kitakatifu. Na wote watakayegusa kile alichokigusa Baba wa rehema, na wao wabadilike na wawe watakatifu, na dunia yote ikigeuka na Baba wote kwa watakatifu, na Baba wote wakiongozwa na kuwafikisha katika ufalme wako. Na litukuza jina lako kwa ajili ya neno lako inayoendelea kusimama katika eneo hili na katika mataifa yote. Neno Baba ndio ndicho kipimo ambacho Baba imeandikwa ya kuwa ipimeni roho zote kwa moto. Neno lako ni moto. Na Baba ipime Baba watumishi wote ambao wanapotosha ukweli wa neno. Baba hata wanayetumia miujiza Baba kwa lagai watu wako. Neno Baba liwafichue Baba. Na Baba neno liwabadilishe. Neno liwape nafasi ya pili. Maana tupendi kuona hata mmoja akipotea, bali wote wakifikia toba ya kweli. Asante Baba kwa ajili ya neno lako linaloinuka tena duniani. Na Baba zidi kutujalia kuyajua yote yaliyoachwa na wale mitume katika karne ya kwanza Baba katika maandishi. Tufunulie Bwana tujue. Neno lako litutamie. Neno lako ni chakula chetu. Ni uumbaji wetu. Maana mwanzo palikuwepo neno. Nao neno alikuwa kwa Mungu. Nao neno alikuwa ni Mungu. Na katika neno vyote vilifanyika. Neno lifanye dunia tena upya. Neno lifanye watu wako tena upya. Na Baba natukuza jina lako kwa ajili ya neno lako. Na katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na nisikie mtu mmoja akisema amen. Amen. Basi kesho tutakuwa tukiendelea
tutakuwa tukiendelea tutaona Mungu atakuwa anatufundisha nini, lakini Jumapili tutaweka msingi wa kitabu cha Waebrania. Wiki ijayo tutapita katika kitabu cha Waebrania, na ile wiki nyingine ambayo itakuwa ni wiki ya kwanza kwenye mwezi wa 12 kwa uzima wa Mungu atakayetupa, tutapita katika vitabu vilivyobaki kuanzia Yakobo mpaka Yuda, alafu tukimalizia katika wiki mbili zitakazofuata kitabu cha Ufunuo, na tukitathmini ya kwa Bwana ametufikisha wapi. Tuzidi kukaza mwendo, shetani apendi kuona tukisoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Basi tubarikiwe sana na jina la Bwana lizidi kutukuzwa.